Na mkaribu katika sehemu yetu ya mahojiano katika siku ya leo kuweza kuzungumza kitu cha maana zaidi ambayo itakuwa ni siku ambayo tutakuwa tunawavika mataji dada zetu ambao wameweza kufanya mambo mazuri sana kuweza kusaidia jamii. Ema anaweza kuwa mweledi, anaweza kuwa mwamilifu, anaweza kuwa maizi, lakini siku yao imefika. Ni mojawapo ya tuzo ambazo zinatoa motisha na pia vile vile kuweza kuhamasisha wanawake wengine na kuweza kujituma zaidi katika kuweza kujiamini na kusimama kwa miguu yao wenyewe wala sio kutegemea mabega ya watu wengine. Leo niko nao hapa studioni, mmoja ameweza kuteuliwa, yeye anasubiri kwa hamu na ghamu labda kura yako na yangu itamsaidia kuweza kupata ushindi. Na mzungumzia Muna Mohammed, ambaye karibu sana Muna Mohammed. Yeye ameweza kuteuliwa katika kile kitengo cha afya, kwa hiyo anasubiri sana. Tutazungumza vipi tuweza kumsaidia tumpigie kura, manake amefika, tutamsaidia. Na mwingine hapa ni Gloria Adhiambo, ambaye kampuni yake inasaidia sana kuhakikisha kwamba hizi tuzo zinatambulika na kuweza kujulikana. Wanahakikisha kwamba wameweza kuwafahamisha wa Kenya kila pembe ya nchi ili kuweza kujua umuhimu wa tuzo hizi. Karibuni sana katika Sema na Citizen. Na kwa kweli sijui tuanze na aliyeteuliwa ama tuzungumze. Lakini kwanza kabisa, Muna Mohammed, nafikiri ni mwaka wako wa kwanza ama ndio mara yako ya kwanza kuweza kuteuliwa katika tuzo za Zuri Awards. Unahisi vipi kwanza? Kwanza nashukuru sana Citizen TV na Zuri Awards kutupatia hii fursa. Hii uteuzi sio langu, ni la jamii ambao ninafanyia kazi. Na hiyo ni wamama, watoto, wamama wenye wajawazito, wazee ama wanaume ambao wako na watoto na wanawalea kibinafsi, na pia wanaume wajane. Naam. Kwa ni kwamba nini utofauti? Maana yake najua kwamba palikuwa huko kuanzia tarehe 10 mwaka 2018 mwezi Machi, hapo najua utaratibu ulikuwa kwamba tunaanza kutafuta kupeleka ombi. Na kitu gani nadhani kwamba palikuwa kuna utofauti paka wewe ukajikuta kwa meza kuteuliwa katika tuzo? Nini ambacho nadhani kwamba kweli kimeweza kugusa wale watu wameweza kuwa ukiwahudumia katika sekta ya afya? Tuna miradi tofauti tofauti katika shirika letu. Tuna mazungumzo na wateja wetu. Pia tuna miradi ya vijana ambao wajawazito. Tuna mikakati ambazo zinarudisha usaidizi kwa jamii yetu. Na pia tuna vikundi vya kisaikolojia. Kwa hizi miradi, tunapozitengeneza ama tunapoziunda, tunaweka kwa akili yetu ambapo tunakumbuka wamama hao ama wazazi hao wanalea watoto ambao watabadilisha dunia. Kwa hiyo ni kwa mshtuko ambapo nilipigiwa na Zuri Awards that tumepata hii teulio. Nikapouliza among my colleagues, wakacheka sana kuniambia wewe nyamaza tu mpaka ambapo Zuri Awards itakapoisha. Naweza kuonekana kama, lakini kuweza kuteuliwa tu pekee yake ni ushindi kwako. Maana yake ni kumaanisha kwamba mtu mwingine ameweza kutambua mchango wako na jitihada zako. Kwa hiyo ukishinda kupata tuzo mshindi, na hata usipopata tuzo bado ni mshindi. Maana yake wameweza kuangalia mengi. Kumbuka kwamba safari ile ianza kuanzia Oktoba mwaka 2018 tarehe 7 mwezi Machi. Ndio mwisho utakuwa tunaweza kupata mshindi wa mwaka huu, alafu baadaye tuweze kusubiri utaratibu wa tuzo za mwaka mwingine. Kumbuka tuzo hizi zinakwenda sambamba kuweza kutolewa kila siku ambapo watu wanaadhimisha siku ya mwanamke ya kimataifa. Tuweze kuzungumzia utofauti, maana najua kwamba kila mwaka mnakuwa na campaign tofauti ya kuweza kuzipigia jeki na kuzipa mvuto zaidi tuzo za Zuri. Mwaka huu mmeweza kuona utofauti wake mkubwa. Mwaka huu ni mwaka wa tatu. Zuri Awards ulianzishwa mwaka wa 2017. Na wakati huo kulikuwa na walioianzisha walikuwa natafuta wanawake katika sekta ya teknolojia. But wakapata kuwa kuna wale wanawake wenye wako huko mashinani ambao kuna vitu wanafanya but hawajulikani. Ndiposa wakaanzisha Zuri Awards kuweza ku inspire wale wanawake wa grassroots na wale watu wa kuko mashinani ambao wako na projects ambazo wanafanya lakini hawajajulikana. Kwa hivyo tulipoanza kulikuwa na 4 slots 4 categories, but wakati but mwaka huu tume increase hizo categories from 4 to 15. Ambapo kuna media, kuna innovation, kuna manufacturing, kuna healthcare, kuna humanitarian, kuna young achievers, kuna STEM, science, technology,
and engineering and mathematics, kuna pia finance. Kwa hivyo wale wanawake ambao kuna vitu ambavyo wanafanya venye vinasaidia community zao, mm-hmm. wameweza kupatiwa opportunity ya kuja ya kueleza ni nini wanafanya. Alafu kriteria ya kuwachagua ni kwamba Oktoba tulituma ombi nje kwa social media, watu wakaanza kunominate. So unapata watu walinominatiwa na marafiki zao. But pia kama uko na project ulikuwa unaweza kujinominate. Ndiyo. Kwa mambo yanaendelea vizuri zaidi. Yes. Vitengo takriban 11, manake muda unasi, wanashinda vipi? Mfano aliye nyumbani anaona kama anataka kuweza kumsaidia, mfano Muna ama na mwingine. Tushamaliza utaratibu wa kura, tusubiri ama bado watu wanaweza kuendelea kwanza? Watu hawezi kuendelea kupiga kura kwa sababu kuna judges ambao wamechaguliwa. Uh-huh. Judges wote wametoka katika sekta mbalimbali. So hawa judges hata sasa hivi wako kwenye ukumbi fulani, wana go through vitu ambazo hawa watu wamefanya, alafu kisha watakuja na majina. Uh-huh. Ya wenye wame umeweza kuza kufanya vizuri. Ndiye. Kwa miaka mitatu kunaamesha kwamba kuna mshindi, tunapata mshindi wa tatu hivi sasa. Ndio. Baada ya wao kushinda, huwa bado mnafuatilia michango yao ama wani kama moja njia hapo ya kuweza kuwatia moyo wanawake wengine hapa? Ndio tunafuatilia. Utapata kuwa huu mwaka wale ambao walishinda mwaka uliopita, mm-hmm. kuna wawili ambao wako katika lile shindano la Miss President. Mm-hmm. Alafu kuna mwanamke mmoja ambaye anatumia sporti, mm-hmm. kurekebisha jamii yake. Mm-hmm. Anaitwa Abdikadir Fatuma. Mm-hmm. Aliweza kupeleka watoto World Cup Russia. Mm-hmm. Alafu kuna msichana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Buya. Mm-hmm. Ameweza kufanya vitu kadhaa baada ya ushindi wake. Kwa watu wanafanya mambo. Ndio. Neno lako la mwisho, Muna, maana kinajua mwelekezo wangu anataka kuniribu sikio na muda. Unawaambiaje mabinti wengine wanaokutizama? Unaweza kuwapa kauli gani ambayo itawatia moyo maisha? Actually, tunapenda sana kazi ambayo tunaifanya. Uh-huh. Na tunaomba volunteers wakuja on board, naweza tupata on social media. Uh-huh. Na pia tukifanya kazi pamoja, tutaweza ku close the gaps in Kenya, especially in women who are childbearing women, teenage pregnancies, na pia ikiwa International Women's Day, naomba sana tukue na equality in our staff boardrooms, NGOs, government, so that we can be able to work together.